nane unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni mwizi wa ngono? Kweli una maana gani? Una maana wewe? Studio 1 ya mavi ya kufu. Majonzi simazi zimejaa kote, tunalia kibaki inchi yote, sote kwa pamoja. Waheri, waheri, inchi zima tunalia ona. Waheri, tutaonana, ulalepe mapeponi ba. Waheri, waheri, umetangulia nyuma sisi twaja. Waheri.